Azaliwa warumwe kalida yenye kanza na mwisho mbabamia. Ramba azaliwa warumwe kalida yenye kanza. Iwone kabila anitukufiae ya mzaya muna wazi rongwane dao. Ya mzaya warumwa umji wa hasenje. Nano umji wanyumadza mfumbari. Kwa tena harumwe mji wa Hasenje ngawe kabila ngwao wa Nruini. Yonde kabila ya mzee bwana bwana mfalme wa Hewashi Maruini. Ehe. Na reje wa mashe swala shala reinio. Kasimu Juma watona shonga ya ritamani. Azalwa haruma kabila iliyo haruma chesi wa shalare inio unu ambao le por uondo mchi yazali wa le por kabila ilo ya abo ya mzaya yohamba santulang Yona mungu usuni mwe nono roka yo peronde wiju yo peronde wiju aja hatsanganya deni mbaba wa maana mtukufu mwa jumni kaununu wa daima kwa muhammedi hamadi yazaliwa haruma kabila rarunyi tukufu bai akazalo haruma kabila nyama kodo akayonde yala wa Imbaba ya risalia mjisambevoni mdadzaha kumanesha hamadi Ya jaya lolwa ni mze wa hatu Kufa wa humji unu mze sifa hamadi ya zaya Muhammad Yusuf no wasaya Awunga wune kabila ya wetu kwenye nyaruzuna Kaijatosha abo riseza tuharumumji mtukufa bangwa kuhuni Azaliwa haruma kabila kinyamambuja Yone kabila ya rizalia Kwa watukufu anisa mzadza hatu Wajwa wasirizenira juhamadi Hubala wa mamadi Yusufa Nuwanani ya rujwa dukuruwa nuwamuta swar Aukayanga wa muhamadi Yusufu Hamadi Mungu tawa maro sampanyo jatsu tsiyo na ala weji Naona mdua kawusinga na majatsu wa mwabu lodi ngoni jau Mdua kakari Muhammad Yusuf Nilo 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 Mwati suwe la sajeni Hata Mwati Abunga sina Muhammad Yusuf Ya luwari mbaba wa viliro ikarani Yusuf Ngabona Alisa ili mambani Yala warumumji mtukufwa bengwa kuni Gabosha msu miraji Gabona kasimu miraji Na jaki miraji Abonga wana depite Ali Mkudu Amistahu Ahmada Muhammadi Mzihisi Nana Sedin Madi Hamadi Rizie abo Banga sinasindira nzori zifanyebo sasiba Wajomba watukufu Washorea Wende mtukufu mwana hatu Shakira wa Abdu wa Abdu Ali wa Mini Haji Ngabo Ali Mapoz Ngabo Ahmed Fundi Ngabo Harus Angalu jeli mwike sifa yendo Narite ulimu za tisa Ayo waifilmewa Arifilmewa Mwimba babi di Harus Muhammad Isu Kinde la heada Mbati ne mani umri wa hufa Ngao ane di mfundi Ngao manjie
manje wa Ibrahima wa Yura Is Odo Chumba Gabo Anada Habudu Ali Ali wa Minihaji Gabo Sheikh Abdu Gabo Daou Gabo Mwene Hatu Pascal Gabo Ali Mohamed Gabo Benoit Saidi Gabo Tajidil Musa Gabo Kila Abo Karja Iwaza Hata Hata Shangarjo Wabuwa Pia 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 Wangalaino La Mata Chidaino Ngabo ni mwana hatu twalibu. Twalibu swali hii wa haji swali hii. Kwezi wangu wa watanganye magora. Kumtanganyi watanganye aneze kabila na zibubazila. Nongi njiru wa dukuru. Warambiari jeri re e bismila odawani unlelo. Awele yae mawaha. Yaho wana hatu. Wana kasi mjuma. Wajia wabonga wina Rajabu Ahmad wa hondo wa jomba Shabala rambara nzuri bitse mutaswar Na mkerawi Baba nukartuka zavan Warikubali ya ukaya angarjo wa dukuru wansipia Kwa wansipia onde ekina Kweza bengare leao Yabongari jumuio Mwono ata yedru warito itanganya Abenge yabo rele ya lipandu okarilele ya zano mengo miraru haya rele ya ni magumwe ringo yele ya kawaida kunu mjini ranguo foma mji jeri waswili wana mji wabaraka twa mayalelo na maudu yalonga miyajua wakua kurana si wazungu abenge baada ya kartuka za kifu Handa ningari mshukuri ya honu. Kumtukuzo matukuza. Zeno ozinu. Nguwa juje iliazi dori muna haina maha. Nguya je ilierike hai. Rije rile. Shahulashinu wa amani. Uwabakisha wa umyezi mga wajusizeze kalamu. Insha Allah. Shaba na tijuanza hafu. Kundi unitengele mbabibani. Kundi mwamani. Mwurumbutu. Kwezi watu kufale kandu wele ya shahula Kwa mwambili ya nausikika hondo rizo mshiswarifu Rizo mshiswarifu ye mfomonzi Kese tartibu nyesu mbu ya nikazo Zutipia Ye mfumbili rijere le ye twarabu ya hema na kamwa lezi Kula katiri mwele ya kwa tuwa isha mwa Salamu alaikum. Kwezi wazeo hanguwa nama Madama Mwanama kimizi esha ribeaban Kamuhunle fursu adhabu inu Kusoni Mwa Shafi mwa Yusufa No waze ikawo no wa mdunga dingoni Usoni mwe shulia Mwana hanyu seda madafabala
akanganzori mteda huni vantrasisha Allah rivaze vantras bonge do mtana besha tanke mima raya mahun mjini kamzona bukaya ngarsikitia sondra jine akaya ejama dazin asi wale mevu hazo ya uzimilia na bani shuhuli ni uzamba mara zinji ya ukaya shuhuli yona ndongo nne de fikira de zemali nzomvu no mjimilio baseza atenda hamaze ndongo hizo ndo mjimilio akasira jama so tipia mara mama di sufa aja kahende mane mawaha ejo biraba la gutujwa hinchu ka hori jana mafungu banu Nabala sikanja jana na damba ni. Sha rijari mjue habari. Wangezi ngasi wademevu kwezi watukufu. Nuhimila zenungozinu. Kari hawa. Banga rungu lwa unai. Wassalamu alaikum. Haura zira. Na wata mcho mjibu. Banu karina mjua unamuma eza vira jana. Ikakar jazi wona. Izone jowri nikezo jofanya maudu. Kabala jana rekwa mwani sifasisi jowri eza jau. Abozo kazikana ujeni. Nge ina risani, baba la miesi mgewe herisi kova lo wenji, kaka kajaka wenji, abo utundori fotoa na mna iyo. Abozo kutuwa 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 Kamu tuh yang gitu, ya hatu kan sudah nih harus cari. Hari itu zaman saya hari itu kan, itu sudah deh. Saya itu dia mana itu, kita tunduk tuh yang kita tunggu kita tunggu. Kamu tuh hari hanya mata mana yang jauh harumnya itu gozah udah goni waduh dari bujuk asuh. Bujuk, hari bulan ini lo bangga. Wow, wow, sudah. Nanti lo bangga. Nanti lo bangga.